huyu na huyu ni tofauti. Hawafanani. Hawa watu unaangalia mzuri. Swali ni moja. Wacha tuone sasa. Kati ya hawa watu wawili unisikize mzuri. Katuwekere mahali anasimama. Kusiku kupitia Nairobi. Sini kweli, hiyo ni kupitia Kisii County. Sini kweli. Staili ya kwanza ni kupita kwa mguu ya kwanza. Yaani mguu ya kulia na ya kucheka. Mguu ya kutia kulia. Hiyo hiyo inatokea kwa mguu ya kucheka. Ya kucheka. Lakini lazima uchunge mali ya kina mami. Sababu ya hakuna aga spare part Kenya. Sini kweli. Hata ukienda Kirinyaga Road, hiyo ikiharibika, no spare part. Hiyo haina aga spare part. Na unaona vile wanaipenda hapa ya mami. Sini kweli. Kitu ya tatu ni kupitia mbele, anapita tu na mwana hii, very simple, angalia uone. Anapita hapa kwa tundu, anainama pole pole. Ukipita hiyo, bibi yako anakwambia pole. Nilikuwa nimekukosea, lakini samahani. Kupiga bibi si makosa, na ni makosa kupiga bibi. Na ninaitwa kosa la jinai, na ni kosa la jenda. Ukipiga bibi yako enda kushtaki, utaenda jena mwasho watoto. Sasa si tunaona, teleza, ya kupita tu kamoja, unajua unaona kama ni mchezo. For example, piti yako amekasirika. Jijabu jijaze kama vile mwanaume anajichezaga. Jijaze. Weka kwenda chini hiyo. Jijaze vile mwanaume anajichezaga. Unamanya ni jijaze sasa. Wacha kuona vile anajichaza. Mwanaume anajichaza. Ara jichaza. Nitakugonga. Nitakuua. Nitakumaliza. Nitakutendea. Ni. Yaani ni kujichaza sasa. Naja mgonga anajichaza. Jichaze. Wacha tuone. Hata uone. Kata mtungi. Wacha sasa unakata mtungi na hasira. Kata mtungi. Namuna hiyo, ikia bile profesa na ikia profesa. Ikia dani ya mtugi kila mtu wane. Ikia dani ya mtugi. Acha tuone sasa. Aki ikia dani ya mtugi, profesa. Hii nakuwa hatari. Ikia dani ya mtugi, aki ikia dani ya mtugi, hiyo mambo inakuwa very different. Acha tuone sasa. Acha tuone. Profesa, asa akarione. Hii uchoche tu namuna hiyo. Uambie bibi yako, wacha nitokee mbele. Kuone hile takufanyia. Wacha tuone, thank you very much. Sasa Professor, kangaroo style. Chunga Maria kina mami, hainaga spare part Kenya. Sasa for example, apia bibi yako, koja, tuendele, nitakugonga. Agaria, tuwa, mwapia sasa hii. Utoona kikopia sikisi kwa serious. Sikisi kwa serious, yene. Ama sikwari, atakopia sikisi kwa serious. Ni vile nilikuwa nataka kumaa lini, nilikuwa nataka kukwa enjoy. Ama sikwari, Professor. Hili kuja maana jirikana kama profesa mpana mjiwaji Nyamanya ulipadu wafite cheza michezo. Sini kweli, profesa, wacha uwa imagine madusu inaingia dani. Akalia sasa uwane, madusu pe. Yes, madusu pe. Yes, madusu pe. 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 Madusube. Sasa. Yani imagine madusube inaipitia madusube. Sasa agarione. Yani inakuta tere. Na inakuwa sawa. Ebu imagine. Hiyo nakuapiaga. Profesa. Ebu kachini hile tuirinje. For example. Uriasha vipi na watoto. Na ukakujo mejijando kwato. Ukapata mtu akiwa amekana mne. Profesa. Kaa vile mtu anakaka kiwa serious. Na unatuko kwa kwaenyele. Imagine. Kuikia kwa nyumba, na lukuma jijaza, unagoka mulago, na hakuna mtu wanafungua. Uangalie sura kama hii. Ukamwasia bibi na watoto, namwasia bibi na watoto. Nasema wacha liwaro li. Mamini moto, kige ukimi, kuna vitu vitatu, ambapo zinatokea dani ya mwili wa binadamu. Na utajua vipi, akiwa mwanamke ama akiwa mwanaume. Kungo kama ni mwanaume ama mwanamke. Ukipatana na mtu kama huyu, ufadhali ujipange.